conversa que eu tenho com esse irmão, e aí vou usar minha mente. Eu espero, guardo a nossa camada, e aí vou usar. Eu espero, eu sempre primeiro a Europa, fazer um pouco na cama quando eu for a esse saco. Eu espero, gera a vida, e aí vou a cama de fome. Washiwa wajadi wa mahakama ya rufani, washiwa wajadi wa mahakama ya rufani mstaafu, washiwa Hamisi Ramadhani Kadawa, jaji mkuu wa Zanzibar, washiwa Mustafa Siani, jaji kiongozi mahakama kuu ya Tanzania, washiwa Faki Dullu, jaji kiongozi mstaafu mahakama kuu ya Tanzania, Mama Maria Ezra Kisanga, mjane wa marehemu jaji Kisanga pamoja na familia yote ya marehemu jaji Kisanga Liyongo, majaji wa kawidi Liyongo, majaji wa mahakama kuu Liyongo, Mheshimiwa Matthew Kaua Mgina Mwaibu, jaji wa mahakama kuu mstaafu, mwenyekiti wa tume ya haki za binadamu na utawala bora, Mheshimiwa Thomas Mihayo, jaji mstaafu mahakama kuu ya Tanzania na mwenyekiti wa chama cha majaji wastaafu Tanzania, Mheshimiwa Dr. Faus Kandara Swai, jaji wa mahakama kuu mstaafu na rais wa chama cha mawakili wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Silvesta Kaina, kaimu msajili mkuu, Mheshimiwa Modestus Kayoza, kaimu msajili wa mahakama kuu, viongozi waandamizi wa mahakama na serikali iliyoko, viongozi wa dini iliyoko, wanataaluma na wanasheria mbalimbali, watumishi wa mahakama, watumishi wa chuo cha uongozi wa mahakama, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako wageni waalikwa katika shughuli hii ya uzinduzi wa kitabu cha maelekezo ya Kisanga ambao utatambulishwa hivi punde. Awali ya yote, mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuendelea, dakika moja kama ishara ya kukumbuka marehemu mgeni Kisanga. Mheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani, majaji wa viongozi staafu, majaji wa viongozi Mustafa Siani, kusudi kikuu kwa kaida ambayo tunawaandika ambao wote wamepata ndugu mwenye kuu hawafahamu za mimi kwa tunafahamu, basi naomba sana kuinyesha mwenye kuu kuwasimamisha kama kusimama kwa mwakujie mkono kati ya mwakujie kwa heshima taaluma ambayo nisimamishe majukuu sana na samani zilizokuwa kama mwakujie. Thank you.
Thank you.
nikaa pamoja na mama siku moja katika kufanya hii kazi baada ya kuelekeza, nakumbuka anasema kwamba aliona Malende Kisanga alikuwa na makaratasi na siku moja akaona anachana na anayochukua anachambua na yaweka kuna nao chana kwa kaamini kwamba yale ambayo aliachana anayaweka tena yana kitu cha thamani. Akasema sisi sio wanasheria, kwa sababu wanasheria kama unaweza kukaona kufanya basi tunaona kweli kuhusu kama familia kupata mshahara jaji mkuu kuomba kwa nilikuwa naongea na familia kwa mara mbili tatu, nikasema tunawapongeza sana kwa sababu wengi wanatangulia mbele ya haki, sio familia nyingi zimeguswa na kujifunza hilo ambao wamefikia wao. Lakini mshahara jaji mkuu ni kushukuru sana wewe binafsi kwanza kwa maelekezo na mimi nianeza kutoswa mbio kitu na wangu sana sababu katika kutabu kama hini inechali muda pamoja na kufere na kwezili kianza kutuna kuna kishumaja jimikuwa nikuwelezo tu kwa kweli akaribeba mimi niseme kishumaja jimikuwa na kushuru na kambua kwaleja kwa kusa lakini minasa na kushuru sababu ulibeba sana hino lakini kushuru kishumaja jimikuwa kwa kukulimu sababu kuna wakati kukua mwona kwa kazi. Kuna wakati na nilikuwa nasikia sana amini, kuna amani na amini. Amini yakuwa nakusukuma sana. Kuonesa ni shule mkuu shule zilikuwa na kutumia mshuma familia wanauliza. Kuna mimi na mdeo kitoa tunaendelea na nini nilikuwa na mweleza. Kukuya kufika mahali mshuma kuona amekata tamaa au kufika mahali kuona amekasirika, lakini na ukoo kimjini kuona alikuwa na shukuru. Hiyo nakumbuka kabisa na mimi kutumia misi mshuma kunaendelea na kutumia alikuwa. Mimi naomba nikushukuru sana kwa sababu bado ndio kuchukua na kuendelea kuendelea kuona hiyo kwa hiyo na sisi kama chuo kwa kweli ni kitu cha changamoto kusaidia nilikuwa na wasanii wenzangu tunaomba ile kaka kwa chuo kwa na wasanii na wale jamani na mambo mengi na nafikiri hapo ni na kazi ya kwa hiyo na kujua sisi ni chuo na kuna sisi kwa sababu ya kitu ni mimi ndio bahati mbaya nikukusa kwa ni mkuu sio afisa mzuri ndio sema kama mimi nimesema kwa kweli tunashukuru tumefika hapa ni kitu cha kufariji sana na kizuri nimesema kwa mkuu kulielekeza na kufasiana na familia leo ni 23 ambao marehemu alifariki 23 mwezi wa kwanza na kitu ambacho tulizungumza sana sisi tunataka mawazo na shida za familia nyingi kama utakuta mahakama kwa sasa maelekezo mshinwa yanaendelea kusimamiza sana kufanya taarifa za ridhaa nika kusukumua mshinwa yanaendelea kusimamiza kutafuta kufanya taarifa za ridhaa za kwanza kama mshinwa kufanya taarifa za ridhaa za kwanza ile ile ya kwa muda fulani ni muda huu ndio hapo ni kujiandaa kwa mimi ni maana nilisema awali ndio kwa kusaidia sana kwa dira tena na kufikia kwa kufikia kama nilivyosema ulikuwa maelekezo ya 18 kuna watu wengi wamechangia kwenye hii jumuiya tulivyo ya kwanza kuongoza na mheshimiwa Deka Wajenga mheshimiwa kitawala sio yake naenda kufuatilia kwa kudumu na kuacha kufanya utafiti kuanze kuandika Majenga alikuwa na saidiwa na mtoto saba ambaye anatoka chuoni na Sabloko ambaye alikuwa anatoka kwa CAG Wizarani baadaye akaja na saba mwishoni timu ambayo imefanya kazi kubwa kwenye timu ambayo ilijaa baadaye kwa sababu momenta ndio kuendelea. Na nadhani hata leo kwa sababu ndio kuna momenta mkubwa kubwa kwa mchango wa haraka. Kama momenta kuendelea na kuweza kuandika na mtaona ile mtambo huyo anisha kwa tatu na ndio ambaye na baadaye kwa kuchukua kwa sababu kutoka kwa gani kwa kuna wale wanashika mchakato ndio process kwa kupata kwa kwa gani ndio au ya kushamba sasa na mimi kwa sababu nikaenda kumaliza tutafurahisha na kama kama hapo nimechangia kwa kuandika mmoja wapo ambao tulikuwa leo na sisi na tunaongozwa na timu ya familia ya ndio kwa msiba kushinda kwa kushinda na sisi kwa moja lakini mheshimiwa ni muomba ni kutoka kwa sababu mheshimiwa ni sana sana kazi na sana alitakia kwanza sana na kazi naye anaeleza tu baadaye tutakia hapana na ni kweli anaandika historia ya mheshimiwa Mroso anaweza kazi kwenye msafinanani, msoma. Na mshimu wa mwani msanga, kwenye kazi mwani mawindi,
Thessalonians chapter 1. Kwa hiyo anasema akiwa amesoma alikuwa anakwenda kuambia Mwana. Yeye akiwa ni juu ya Mwana Yesu alikuwa anamuona huyu anamfia na anaelezea alikuwa ni yake alikuwa ni yake. Nisitatoka na namna gani kamani. Kwa hiyo baadaye tukapata historia nzuri kusaidia. Lakini mheshimiwa alifunga kwa si na nishukuru sana nilizungumza sana na mheshimiwa mheshimiwa wa Yoba. Nikaanza kutoka Thank you.